now right here on TV 47. I'm yours truly, Stanley Nyirungita. Now, first off, President William Ruto and other Kenya Kwanza leaders have called on Kenyans and a section of leaders to stop politicizing government and instead support the development agenda. The leaders were speaking during a church service in Riruta Dagoretti in Nairobi County. Let's listen in. Ya kabila hii ama kabila ile. Wa Kenya waliamua safari hii tunataka kupiga kura kwa agenda, kwa mpango ambayo itapeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mimi namshukuru Mungu iliwezekana hivyo. Na jambo la tatu ambayo ilifanyika kawaida, kunasemekana kuna watu wanaamua mahali fulani. Wadosi wameketi mahali fulani. Tulikuwa tumetishwa sana, kuna system. Kuna kitu inaitwa steep state. Mwingine aliniambia kuna ingine inaitwa machinery. Hiyo yote tukasema wakati ule, hiyo yote mbali na kuwa imekuwa ikifanya kazi pengine siku zingine, lakini safari hii ni wa Kenya na Mungu wataamua. Na ikawa hivyo. So, na ndio tuko na sababu ya kumshukuru Mungu. Na ndio tumefika hapa katika kanisa hili la Dagoretti, hapa Revival. Na mumesikia, mimi ni mtu nilianza mambo hapa Nairobi, hapa Ngando. Nilikuwa naishi hapo karibu na reli. Nikajipanga-panga hapo kidogo. So, mimi nikiwa hapa Dagoretti, nikiwa hapa sehemu hii ya Ngando, mimi niko nyumbani vile vile.